Nifurahi de. It's okay, it's okay, lakini siko hapo. Ataka nifurahi de. Lazima nikudikodia riba zile zina happen mtaani kimtaa style. Kama kawaida ananitaga Moas Mtrues, lakini ukipenda unamuitaga The Rice, favorite boy. Headline zetu zinasonga ECV leo. Ruto kupasha DCI, NYS season 3 iko lodi na harusi tunayo. Na tukingia grao, mashemeji dabi inajipa. Kila kitu ni lu alala. Situsonge chieke, chieke, hadi kwenye rotejo ya risto zetu leo. Twist and dance like the bold and the beautiful. Ndiyo hii drama ya echesa inazidi kuwa asa po. After the revelations zilifanywa jana, DP Ruto ameamka na akapiga treatment, akaambia DCI, acheni na mandrama na mavindio na mtucha pia ukweli. Nani alimadakenei juu familia yake na wana Kenya wanataka kukam hii rada. Kumbuka asa po, echesa alionyesho kwa vida jana akiwa kwa ofia DP Ruto, na DCI walinego sana wakisema hii mrani chafu, lakini hawaku name kuhusu kifo ya Kenei. Rada ni chafu, lakini venye hii inachafuka tuko nayo hasa panyo tuweze kukudikodia. Watu wa la Casa de Papel, ukipenda money heist iko karibu kutoka, lakini achana na hiyo. Huku Kenya kuna ile NYS heist Season 3 iko loaded. Madam anaitwa Emily Nyambura call in the spotlight after alisema manzejo last year December 30th nilikemba muta moja imeingizwa kaunti yangu kutoka kwa NYS, nikiambiwa nime supply Dibre lakini sikuwa ifanya transaction. Na sasa EACC wamesema wamefreeze account yake na wanataka kukemba rada juu after hizi doors ziliingia yali sasa kiee, na kaambia KCB zirudi kwenye zilitoka. Lakini after kurudi Feb pia zimeingia ingine na mrai nazidi kuwa chafu hasa hapa. Hii mambo ya NYS kwani jaisha, na zile zingine bado kesi hazijaisha, lakini huma there tunamsalute ametazakie. Online in laws, mlikuwa mmengoja na finally imejipa. Wedo ya chiki kuruka na bianu wa Sauti Sol inaambia ita go down cash, although wadau wamecheza chini juu hakuna wase wenye wana juu kuhusu penye event itasonga. Lakini hii wedo ni ya kesho. Kumbuka wase walikuwa mepropoziana last year na kila mtu kwa neta alikuwa nazucha, oh mlipropoziana na wedo haijafika. Sasa kesho online in laws tegeni mamboto juu obvious hatuko invited, tunakembea kivyo sasa. Spondio isha alandina, kaisha alandina manishani kubaya juu mashemeji dabi majuna loko inasonga. Tukianza na KPL, hao wengine tunawatambua, lakini mashemeji dabi kati ya Kogalo na AFC na go down hii weekendi. So mda wangu kimbia asa po uchekio rada itakuwaje na hizo fixtures zingine venye zitasonga. Bado nita kupeleka na mutaratara. Tukiangalia pande ya EPL, pia hapa Manchester City na Manchester United wana kaguza Sunday. Hii ni mashemeji dabi ya maju unaitagwa Manchester dabi. Pia hizi timu zingine ziko in action na mutaratara nitakupe vile hizi results zitastoka. Watu wa Man U mnanyuko atakaa mkono Bruno Fernandes tove. Idha kuvaa mbusu ndio hiyo ishafika, niende nikakembe mashemeji dabi. Lakini before that lazima nikuangushie Sheng word of the day. Sheng word of the day leo juka weekendi kana Twitter hivi ni kuzama, yani kushika ama uko chini ya waba zime nice. So mnyambuliko ama mfano katika sentensi, chunga hii weekend ukilewa usizame vibaya upeagwe risto atikulia ndaga na zikashuka. So hashtag ni riba na rian kila sekta ya mtandao. Na ukicheza kiwewe pia mimi nitaplay kimimi. Lakini before that sikengele ilie kulia na ndivike iwabame to the fullest. Lakini kumbuka mdau wangu kama kawaida, stay safe.